Wasee amkeni. Leo nimebeba stori moja nzito. Stori itafanya mlie na mcheke kwa wakati mmoja, lakini mwisho wa siku itawabakisha mmeduaa. Mshaiwahi kumpoteza msee wenu wa dhati? Yule msee mmeshinda mkikula vumbi naye mtaani tangu mkiwa mnavaa nepi. Alafu baada ya mazishi, unakuja kugundua kumbe huyo msee alikuwa na siri itakayobadilisha maisha yako milele. Basi sikizeni hii story ya msela wangu Otis, Mungu ailaze roho yake pema, na lile begi lake la kijani ambalo lilikuwa na siri kuliko hata akaunti ya mwanasiasa. Ilikuwa Jumanne ya wiki iliyopita pale makaburini. Hewa ilikuwa imeparara mbaya, na ile mvua ya rasharasha ilikuwa inatupiga nyuso zetu kana kwamba mbingu pia ilikuwa imekatwa kitunguu. Otis alikuwa msela wangu wa damu. Tumeshare sima ya chumvi, tumeshare nguo za kwenda loko, na tumeshare hata ndoto za kuondoka mtaani tukiwa na mavi 8. Lakini hapo makaburini, nilikuwa nimesimama mbele ya shimo lake nikiwa nimebeba swali moja tu. Buda Otis, mbona umejitoa mapema hivi bila hata kuniachia password ya ile simu yako ya Oppo? Sasa, baada ya kila msee kuondoka na kwenda kukula ile pilau ya mazishi, unajua mtaa watu hupenda bure, Mathe wa Otis aliniita kando. Macho yake yalikuwa mekundu kama amekula moshi wa jikoni mchana mzima. Alinipeleka hadi kwa keja ya Otis, chumba ambacho kilikuwa bado kinanukia ile koloni yake ya bei rahisi inayofukuza hadi mbu. Akanikabidhi begi moja la kijani. Aliniambia hivi, "George, mwanangu." Otis alisema hili begi ni lako tu, na usithubutu kulifungua mpaka siku atakapokuwa chini ya udongo. Nilirudi mtaa nikiwa nimebeba hilo begi kama bomu. Nilifika home, nikaizima simu, nikaliangalia lile begi kwa saa 2. Zipu yake ilikuwa imeshika kutu kidogo na lilikuwa limejaa vumbi ya Kayole. Moyo ulikuwa unanidunda kama pikipiki ya nduthi inapandisha kilima cha Limuru. Mwishowe nikavuta zipu. Skat. Wasee, nilitegemea kupata labda michele, bangi ama picha za mademu, lakini niliyopata yalinivunja magoti. Ndani kulikuwa na diary ya zamani, picha yetu tukiwa watoto, mimi na yeye tukiwa tumekula vumbi miguu yote na t-shirt zimejaa mashimo, na bahasha nyeupe iliyoandikwa jina langu kwa mwandiko wake ule mbaya wa kuku. Nilianza kusoma ile barua. Buda George, najua sasa hivi unalia kama mtoto mdogo hapo kwa kitanda. Usilie mwanangu, unaharibu uso. Unakumbuka mwaka jana nilikwambia nimepata scholarship ya chuo kikuu, nikalipia fee yako yote ya mwaka wa mwisho? Unakumbuka vile ulijichocha mtaani ati wewe sasa ni msomi? George, hakukuwa na scholarship yoyote. Ile pesa haikutoka Marekani, ilitoka kwa mwili wangu. Hapo ndipo mikono yangu ilianza kutetemeka. Nilianza kufungua ile diary kwa haraka, na kurasa za katikati zilikuwa na risiti za hospitali moja kule mbali. Wasee, Otis alikuwa ameuza figo yake moja kwa siri ili mimi nipate degree. Alikuwa anajua mimi ndio tegemeo la pekee home, na alijua bila hiyo karatasi ya chuo tutabaki mtaani tukikula vumbi milele. Alikuwa ameandika, nimekuwa nikiugua kwa siri miezi 6 iliyopita kwa sababu ya complications ya hiyo surgery, lakini sikutaka kukuambia uanze kunihurumia kama daktari. Nilitaka ufocus na mavitabu. George, fanya hiyo kazi ya uinjinia vizuri, na usithubutu kuoa yule demu wako anapenda chipo sana, atakumalizia mshahara. Nilianguka chini nikiwa nimepoteza nguvu zote. Nilicheka nikilia. Nilimkumbuka vile Otis alikuwa anakaa mnyonge miezi ya mwisho, na mimi badala ya kumuuliza anapitia nini, nilikuwa namsuta nikimwambia, Buda umekuwa mvivu, mbona hautokei base tuchape haso? Kumbe mwenzangu alikuwa anayeyuka polepole kwa ajili yangu. Wasee, hadi leo kila nikivaa lile joho langu la graduation, sisikii harufu ya mafanikio. Nasikia harufu ya begi la kijani na jasho la rafiki aliyenipenda kuliko alivyojipenda mwenyewe. Inaniuma sana kwa sababu nina kila kitu sasa, kazi poa, mado na heshima, lakini sina yule msela mwenda wazimu wa kumwambia asante. Nawaambia hivi leo, akome tu yote kujaza maombi haya. Kama uko na rafiki ambaye amekushika mkono, usiangalie tu makosa yake. Piga simu sahihi, mwambie huyo msee asante. Maana dunia haina formula, na kesho si ya yoyote. Otis mwanangu, asante kwa kunipa maisha. Pumzika kwa amani brother. Mtaa bado unakukumbuka.